Kwanza kabisa niseme na amani sana sana sana. Aya, ngoja nitoe miwani. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kunitia ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kumtia kaka yangu Lema ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kuwatia wananchi wote na wanachama wa Chadema ujasiri. Na mpaka leo hii tuko hapa. Wanachama wenzangu, mimi na imani kwamba katika kila kitu Mwenyezi Mungu ana sababu yake. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kutupa mitihani katika maisha yetu. Mitihani aliyopitia kaka yangu Mheshimiwa Lema leo hii imemfanya yeye mnamuita Mandela. Mitihani niliyopitia mimi kama Wema Sepetu leo hii imenifanya niwepo sehemu iliyo sahihi. Nisiongee mengi, nataka kuwatania hadithi moja fupi sana. Huko Marekani huko enzi za ubaguzi wa rangi kulikuwa kuna mwanamke mmoja.